Sasa ndo tumeanza mwaka wetu wa tano, lakini labda nitoe tu taarifa ambayo iko kamili ya miaka minne, na nitaigawa kwa makundi kadhaa. Kwanza kuna kundi la wagonjwa wa outpatient. Hawa ni wagonjwa wanaokuja kliniki asubuhi na wengi wao kuruhusiwa kurudi nyumbani, kutoa wale wachache ambao wataambiwa pana nyinyi inabidi mbaki. Tumeona wagonjwa katika hiki kipindi cha miaka minne, na niwe na namba absolute number kabisa, tumeona wagonjwa 300,836 katika kliniki zetu. Tumelaza wagonjwa 14,960. Hao ndio walioingia maudini na kupata tiba zaidi. Tumefanya upasuaji wa kusimamisha moyo au kutosimamisha moyo, open heart surgery, jumla ya wagonjwa 1,537. Na kwa mafanikio makubwa kabisa, kwa sababu ukitizama namba ya vifo ni 6%, ambao ni kama wagonjwa 92 kati ya wagonjwa 1,537. Na wastani wa kimataifa ni 13%. Kwa upande wa upasuaji wa tundu dogo, huku ndo tumefanya wagonjwa wengi zaidi, kwa sababu katika kipindi hiki tu cha miaka minne tumefanya wagonjwa 4,207, na kwa wastani ni kwamba kila mwaka tumefanya wagonjwa sio chini ya 1,000. Na huku asilimia ya vifo ni 1.3%, ambayo ni sawa na wagonjwa 42 katika miaka yote minne hii. Kwa ni mafanikio makubwa sana ukitizama maisha tuloweza kuokoa kwa wagonjwa hawa, idha tuloona kliniki, tuloona kama wagonjwa wa kulazwa, tuloona kama kupasuliwa kwa kupasua kifua, na wale ambao tumewafanyia kwa tundu dogo. Na sisi hatutizami sana kwamba tumeokoa kiasi gani cha fedha, lakini tumeokoa maisha mangapi. Lakini kwa wale ambao wanataka kutizama kwamba katika hao wagonjwa, maana ukijumlisha hao wagonjwa wote tuliowapatia hizo huduma za upasuaji, wanafika wagonjwa 5,744. Sasa serikali ingeweza kutumia zaidi ya bilioni 172 katika kuwafanyia, lakini kwa kuwafanyia hapa ndani tumefanya kwa nusu, yani 50%, yani tumetumia bilioni 86 tu, na hapa ndo inaturudisha kule. Sasa kama tumetumia nusu, bilioni 86, hapa ndo inapojia pale kwa nini mara nyingi tunaomba wananchi wachangie, tunaomba wananchi wanunue, wajiunge na bima ya afya, kwa sababu mnaona, kwa sababu hizi bilioni 86 zimetumika katika kununua vifaa vipya, zimetumika katika kununua vitendea kazi, zimetumika kununua madawa. Kwa hiyo gharama za matibabu ya moyo ni kubwa. Na ndo tulikopata kipato kwa wale ambao wamelipia au kwa bima kuweza kuwafanyia wale wengine ambao hawana. Na utatizama katika hichi kipindi tumefanya operation aina mbalimbali kubwa kabisa za moyo kilinganisha na mwaka 2015 tulipoanza. Uzoefu umekuwa mkubwa. Tumefanya operation nyingi za kubadilisha mishipa ya damu kwa watoto na kwa watu wazima, kwa majina ya kitaalamu kama arterial switch. Tumefanya Ozaki procedures. Hizi ni procedure mtu yote ukimtajia hapa duniani anajua kwamba hiki kitengo au hii hospitali inafanya. Kwa watu wazima kutoka mwaka 2016 tumeweza kupandikiza mishipa ya damu kwa wale rosiba, kuchukua mishipa kutoka kwenye miguu kuiweka kwenye moyo. Kwa ukitizama ni kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika kipindi hiki. Lakini lazima nikubali kitu kimoja, namba yetu ya wagonjwa imekwenda juu sana. Kwa siku tunaweza kuona kati ya wagonjwa 300 mpaka 500, ambao imelazimu sasa utawala wa taasisi na ni kuanza kliniki saa 12 asubuhi, ambayo ni shukuru sana wafanyakazi wote wa taasisi. Sio kitu rahisi sana, lakini tumekuwa na kliniki kuanzia saa 12 asubuhi zinazokwenda mpaka saa 1 saa 2 ya usiku. Lakini vile vile sasa, kwa sababu imetulazimu kuona kwamba hapa sasa hapatoshi, tuna vitanda 150, tuna vyumba vya kuonea wagonjwa karibu 9, yani 8 viko kwenye ghorofa ya kwanza na kimoja kiko ghorofa ya pili.
ilitulazimu kuongea na serikali, manake Wizara ya Afya, jinsi gani tunaweza kupata nafasi. Mwaka jana uliopita, kitu cha kwanza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alichokifanya, wakati tunafikiria jinsi ya kutatua hili tatizo kwa muda mrefu, nini tufanye cha haraka, hapa alitupa sehemu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na sisi tukaibadilisha ile ikawa ni section ya watoto, tukaweza kupata vitanda 40 pale, na vitanda 8 vikiwa vya wagonjwa mahututi ICU. Kwa hiyo ikatupunguzia pressure kubwa sana, ikatuweza kutusaidia kujenga vyumba 5 vipya vya madaktari vya level ya kisasa kabisa. Lakini la muda mrefu, Mheshimiwa Waziri Umi Mwalimu na mimi tulifatana kwenda kwenye China. Na kwa nini tulikwenda China? Hii hospitali kama mnavyojua ilijengwa kwa pamoja kati ya China na Tanzania. China walitoa bilioni 16, sisi tukatoa bilioni 10 kwa ajili ya kununulia vifaa. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiwarudie wale wale nchi ambayo tulijenga pamoja hii hospitali na kuwaonyesha tulichokifanya kwa muda huu, na wao bila kusita kabisa kuona maendeleo, kwa sababu katika uwekezaji wao katika bara letu la Afrika ambao unakwenda kwa mafanikio makubwa, na hili sio la labda, kwa sababu walilieleza kwenye kikao, huu ni mradi wao ambao uko namba moja katika kufanya kile walichokitegemea kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo walitukubalia na walikuja hapa, na serikali tena ikatupa square meter 1030 kule kwenye ambako eneo la Mloganzila ambako kuna hospitali yetu ya Muhimbili ya taifa. Kwa hiyo tutaanza kujenga pale, hatua za kwanza zimeshaanza, na nafikiri bahati mbaya tu kwa matatizo ambayo wenzetu wameyapata, vitu kidogo vimechelewa hapa, vinginevyo ilikuwa huu mwezi wa pili mwanzoni walikuwa tayari wako wanatakiwa kuwa hapa pamoja na kundi la madaktari, mbali ya kuja kutoa huduma, lakini vile vile kuendeleza mazungumzo kuhusu ujenzi huu. Kwa hiyo hili lipo linakuja, na imani kabisa, na ni hospitali itakuwa kubwa zaidi ya hii, kwa sababu itakuwa na vitanda 200 vya kuhudumia hawa wagonjwa wa moyo.